Kwanza tumependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana jioni Khalid aliachiliwa pamoja na wale wenzake na akarudi nyumbani Mombasa akiwa hali nzuri ya kiafya. Lakini hatujaweza kumhoji kwa sababu yale ambayo amepitia kwa huu muda wa siku 12 yamekuwa mengi sana. Tumemwacha apumzike ili aweze kuwa na familia yake na pia roho yake iweze kutulia kwa sababu baada ya kuchukuliwa usiku wa manane na kupelekwa mahali kusikojulikana, kwa hakika iliweza kumdisorientate na hali yake haijakuwa mzuri. Lakini la msingi ni kusema kwamba sisi tuamini kwamba kitendo hichi kilifanywa na polisi. Iwe ni kitengo cha ATPU au ni kitengo cha NSIS, lakini tuamini kwamba utekaji nyara huu na uvamizi ulifanywa na polisi. Kwa sababu hakuna katika nchi yetu ya Kenya mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kutembea na silaha kwa wakiwa wako wengi isipokuwa ni polisi peke yake. Kwa hivyo maelezo tuliyopata ya kitendo kilivyotendeka na vile vile pia hali zilivyokuwa pale nyumbani ni kwamba swala hili lilifanywa na polisi, na twalaani kitendo hichi cha utekaji nyara na kuzuia mtu kwa muda wa siku 12 bila ya mashtaka yote na kuweza kumwachilia bila ya kutumia njia yote ya kisheria. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 8, tuadhimisha miaka 10 kutoka tupate katiba mpya mwaka 2010. Ni masikitiko kwamba tuadhimisha siku hii kubwa wakati bado yale maovu ambayo tulikuwa tunasema yalifanyika na katiba ya zamani yanaendelea kufanyika.